nimezea karai mti. Nasikia kasha kashaba. God bila mwingine pale anafanya kazi. Ni huko. Fanya kazi wa gears. Fanya kazi, fanya hii. Eko record. Fanya kazi hivi. So now you. Mwagas fanya kazi, fanya kazi. Mwagas tukikukaribia. Nataka tukukaribia. Hivo. Acha kufanya sasa. Acha kufanya sasa kuja. Tuambie, ini kazi gani unafanya? Amweke hivi, ini kazi gani unafanya? Hiyo nataka kufia kanyasi. Kati kufia kanyasi? Nakucha sabore. Sawa, ama guess utatumiza wewe. Unapata pesa ngapi? Acha kufanya hivyo. Sema unapata pesa ngapi? Mimi napata nga 1500. Haya ni pesa mingi. Pia mimi nafanyanga hiyo kazi. Katisha kamera. Mungkin sih.